mchele nakunja sura kwamba niko fiti ni watu basi mara katano tu kule Gaborone uwanja wa Botswana kwenda kambani mabao ya Tateo Luanga na John Boko lakini hapa dakika 39 mabao kwa timu zote mbili ingawa aggregate ni 2-0 Mohamed Hussein Zimbwe Junior Bernard Morton Morton Bernard Morton bado na ficha ya Zimbwe Junior Kele Diwe anapambana kweli kweli Lesegu Kele Diwe yena John Boko ni kama sahani na kashata na kashata na kahwa tunakwenda pamoja watu wapani wanaelewa Muhusi wanajaribu kuweka pasi ile sasa ni tata nyane tata kekibat barut na babatiza Gilbert na nafasi tena kujipanga vizuri tata nyane Gilbert Barut jaribu kucheza sasa Sechi Pascal anaondosha anaweka ni super penalty Morrison mamuza asema twende baba uwezo wako tu anaachia pasi kumtafuta Bwalya tayari Bwalya Bwalya Morrison, Bernard Morrison, bado na ficha. Ya Zimbwe Junior. Kele Diwe. Anapambana kweli kweli. Lesegu. Kele Diwe. Yena John Boko ni kama sahani na kashata. Kashata na kahwa tunakwenda pamoja watu wapani wanaelewa Muhusi wanajaribu kuweka pasi ile sasa ni tata nyane tata Gilbert Barut anababatiza Gilbert na nafasi tena kujipanga vizuri tata nyane Gilbert Barut jaribu kucheza sasa Sechi Pascal anaondosha anaweka ni super penalty Morrison mamuza asema twende baba uwezo wako tu anaachia pasi kumtafuta Bwalya tayari Bwalya Bwalya Wendell namuona Bwalya sasa ameshaanza kabumba asalamu alaikum Dar es Salaam asalamu alaikum Tanzania popote pale ulipo hii ni Al Salam Sports 1 HD hii ni CAF Champions League huyo Ali Bwalya aggregate 3-0 1-0 hapa John Boko anapambana na Mureka mimi ni Baraka Addison Mpenja Sauti ya Radi
Nikirindima kutoka Dar es Salaam. Salamu zikifika hapa Ron Botswana. Vijana wakiwa wamepoteza mpaka sasa mwelekeo 1-0. Tatania anajaribu kuweka ndani nafasi nzuri sasa Wendell. Wanachuma bao hapa vijana wa Jwaneng Galaxy. Wanawashangaza Simba kama sio kuwaduaza. Ukimtazama tu muonekano wake na waupe ule basi amewachanganya Simba katika defense line. Aisha Salum Manula anashangaa gozi ndani ya kamba. Kadi za njano tatu amepata Jwaneng Galaxy, moja kwa Simba Sports Club. Shudia free kick hii, yuko pale Gilbert. Tatanyane anaiomba Tatanyane, bado anaka Gilbert Peru. Weka cross ya chini chini, Simba anakataa. Gilbert anamwachia sasa Kere Diwe. Masengu Kere Diwe narusha mpira ule Wendell! Bao la pili, yule yule muwaji Rutat Wendell anashangaza Simba kutoka bao la pili na stali lile ile. Anachukua bomu kwenye nyavu kule, anamsaidia Tanzania wali kurokota kuru nyavu mbili. Anashangaa, vipi shafu limemshuka? Anashangaa, imekuwaje macho yamemtoka? Shabiki wa Simba elewi. Rudat Wendell, super handsome boy. Mwisho mmoja kati ya wafanyakazi wa Azam Media Limited yuko hapa nawe, kocha Sha, umekuwa kocha baba. John Boko yuko kwenye stretcher, mama Chenga. Hero rafiki, kisikia hero rafiki yuko pale akitia kimasai, vaa kasteli ya Masai. Sasa sijui kama ni Masai, unaweza kutia tu vazi namna ile. Medi Kagere ndani, Poko nje. Dakika tano jamani zimesalia. Boitatelo, Gilbert Barut, Wendell Rudat. Yule ni mfo. Imewekwa cross nzuri, Aisha amecheza mewa tatu. Bao la tatu kwa Jwaneng Galaxy. Amesevua na jezi yake kabisa. Wana level aggregate hapa. Tatu tatu na aggregate ni favor kwa Jwaneng Galaxy. Wamekuwa moto kweli kweli. Wanaduaza Simba katika uwanja wa nyumbani. Uwanja Benjamin Mkapa unazizima, ni kimya sasa. Didier Gomez da Rosa. Moja ikai, mbili ikai. Haelewi nini kimetokea. Moja kwa tatu. Jwaneng waliwaadhaa Simba wakasema. Mawazo yetu